Siku nilitafuta mahali ya kuenda kushukuru Mungu, nikakosa, nikaambia Mungu, saa Mungu mimi nimekosa, na kuna pengine umenipea, nikamwambia mimi nitaenda kwa choo hapo tu ndipo ulikuwa umejenga hiyo choo, ndio nikushukuria hapo. Nikaenda nikamshukuru. Saa venye nilimshukuru nikatoka, nikaenda nikaweka vita, nikaenda nikafanya kazi. Saa venye nilimaliza hadi nje tulikuwa chifa, sikushika kitu, nilikuwa nasikia vizuri. Nikaharakisha, nikaenda tukitoka home, tukiambua tuombe, ndio tulikuwa tunaomba common prayer, shule zetu zinaziomba. Mimi nilikuwa najua mimi sitaomba hiyo Mungu, mimi nitamwomba tu ya kunijaza. Na nakumbuka vizuri ilikuwa on Thursday, January, date 24, saa 9. Kwa nasikia vizuri, nikaharakisha nikitoka home, nikaomba Mungu vizuri, nikamwambia asante kunijaza. Na nilitoka nilikuwa nasikia vizuri, saa nikaharakisha nikaenda kwa shosho kwa job. Nikaenda nikamwambia nimejazwa. Saa avenye mtu wa kwanza alipigia mama Peri, saa venye tuliongea na yeye, saa ndio tukaenda home. Alafu tuko kwanza, before niende home, nikaongelesha brother Kariuki. Saa venye tulienda home, hiyo time nilikuwa na homework but haikuwa mod sana, so nilifanya haraka haraka, nilikuwa najua simu zitakuja haraka. Venye niliharakisha, sikumalizia homework, nilienda nikafanyia shule. Saa venye nilienda shule, watu walikuwa wananiambia Sharon ni nini, nikawaambia Mungu alikuja akanijaza. Wakashindwa, wakakujaza ni, wakaniambia si ulijazwa kuwa mdogo? Mi nikamwambia mi sikujazwa nikiwa mdogo, nilijazwa nikiwa mdogo, sahi mnaniona, sahizi ndizo nilizaliwa. Mlijazwa mkizaliwa kimwili, lakini saa mimi nimejazwa kiroho. Saa tunaongea na nyinyi, aminanaza kindo imko ikina miachilia huko kuguni. Kwa hivyo Yesu akakuja saa hiyo, ni mtabaki huko mkufi, mtabaki huko nende kwa Mungu. Mwenye nawaambia mnapuuza, lakini wakati itafika mtajua. So iko msichana mwingine anaitwa Chantel Mkamba, nilikuwa namwambia mambo ya venye the beast stands up to rule the world. Nikamwambia Chantel, mimi I received the power, the Holy Ghost. Akaniambia, akaniuliza na mi naweza pewa. Nikamwambia anaweza kupea saa hii mnaongea na wewe, kazi tu ni kuamini. Ukiamini atakuja na utajua niena atawaitoka. Msichana akaniambia, mimi masaa yote before tuende home mara tatu kwa siku utakuwa unakuja unanipea neno, niamini mpaka ile siku nitajazwa, twende na wewe. Mimi nimeamini hakuna mali pengine kwenye tunaenda machache. Babangu ni mhubiri, lakini sitamwambia juu nikimwambia naweza kaniua. Hivyo nikamwambia sawa, usiseme na mimi, uweke ikiwa siri, kwa sababu wakati ikifika itakuwa ngumu sana. Na unaendelea kuomba, unaomba Mungu usijiingize mambo mbaya ya kidunia, unamgojea tu na atakuja, na kikuja utaweza kuogopa. Tali afadhali useme ukishajazwa, juu ukisema sahihi anaweza akakuonja na hiyo power. Juu kikufa utaenda kwa Mungu, hata ni vizuri umwambie ukishajazwa. Akaniambia sawa, nitamwambia nikishajazwa. Sana mpeanga neno kila siku. Kama leo shule nilikuwa nimemwambia sitakuja leo, juu nilikuwa ninaomba ticha ruhusa, nikamwambia jana, nikamwambia mimi sitakuja leo, na akasikia vibaya sana, hata karibu alie. Kwa hivyo mimi nikamwambia Monday basi nitakuja na sitakuja. Kasikia vibaya sana senye alisikia sitakuja shule, lakini nikamwambia ninaenda kukula. Akaniambia kukula nini? Nikamwambia naenda kukula neno la Mungu. Kwa hivyo mimi namwambia nitakuja nikupe neno mara mbili yenye nilikuwa nikupe leo na Monday. Kwa hivyo nitakuwa na neno. Kwa hivyo mimi nikamwambia Monday
ukuje kuwa fresh kwa sababu utasikia vizuri sana. Kwa hivyo, mimi mande mimi siwezi nikataka kukosa shule kwa sababu nataka huyo moyo ujazwe na Roho Mtakatifu. Sasa nyinyi mwenye mjajazwa mwendelee tu kumwomba, atawapea mwongoje tu, akiwapea mtajua na tutakutana ile saidi ingine. Asante.